huyu tulikuwa tunapigana naye vita ba Nduli Idi Amin. Na chanzo cha sisi kupigana na Nduli Idi Amin ilikuwa ni kwamba yeye aliwakamata walemavu akawatia kwenye tipa. Tipa kwenda kwa nani baharini? Kwa tupa bahari. Ilikuwa ni ziwa Victoria. Ziwa Victoria. Yeah. Kwa hiyo sisi kama jeshi tukasema huu uzalilishaji hauwezekaniki. Tukamchapa vizuri. Tulimtwanga vizuri sana. Nakumbuka tulimtandika na ndege moja ya kivita inaitwa MiG 23. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1979. Wewe hujazaliwa. Kwanza tukanyofoa lile jina lake la dada, tukanyofoa. Tukaja Nduli tukalinyofoa. Vyote nyofoa viungo vyake vyote. Yote. Tusitaje sana, kuna viungo vingine ambavyo tulinyofoa mpaka sasa hivi iko kwenye makumbusho. Nenda kule sana. Nenda kule Bagamoyo utavikuta. Bagamoyo vipo hata Mwenge pale. Alikuwa na ketezi dume.